askari mmoja aliyekuwa anachapa ule jamaa ambaye alikuwa driver wa ile gari ya polisi aliona ni kifilim na akaruka kwangu akakuja akagonga simu yangu ikaanguka akaanza kunigonga mimi mwenyewe simu yangu ikachukuliwa na ikapewa madam ambaye ni base huu base wa hapa Nakuru madam mwenye alikuwa mfupi unaona huyo mwenye alikuwa anamchapa mwenye alikuwa anauliza kwa nini unakataa unashika askari so akachukua hiyo simu yangu mimi nikachapwa dakika kidogo tu sijui venye kulienda mtu mwingine akatoka nyuma yangu askari kuna askari wa njera alikuwa pale na guo za green na wengine ambaye sikuwajua walikuwa na plane nikagongwa hapa na buduki hapa hivi upande huu nikagongwa sana na buduki hapa hata Christmas sikukula ni kukula tu kitu light sababu sikukua naweza kupanua midomo hapa baadaye ndio nika plead na wao nikawatolea kadi ya media nikawaambia mimi ama Presman I'm based here in Nakuru nikapreed na wao wanipe simu yangu akakataa simu yangu ile nyingine nilikuwa na simu mbili moja ilikuwa kwa mfuko nilipoanguka sijui ilichukuliwa na nani but I think ni hao polisi juu hakuna mtu mwingine alikuwa karibu na hakuna mtu angekaribia mahali vita iko ya polisi lakini nilipofika kwa polisi nikaambiwa niende nyumbani nikuje kesho asubuhi nikamwambia siwezi toka hapo bila simu yangu juu sasa niko incommunicado siwezi ifanya kitu yoyote hata siwezi ongea na familia hata hawajui niko hapa na kuharibu sana nilikuwa na watoto imagine huyu mtoto wangu watoto kama hawa wakiniuliza ati baba uliwekelewa makwale na polisi nilistuka sana nikasikia vibaya hiyo picha sijui kama itatoka kwa fikra za huo mtoto.